Mana kita mendahulu sehingga kita mendahulu. Ini dia dia. Hapa kuna msaada nahitaji msaidie. Watuna, Rwanda mwanamke ninayempenda sana, na kila nikijaribu kumweleza hisia zangu, Watuna, nakuomba unifikishie ujumbe kwa Rwanda. Endapo atakubaliana kuwa na mimi, namwahidi hatakuja kupata shida kama alizozipata saa hizi. Unaweza kunisaidia. Nakuomba kakae na Rwanda. Umweze juu ya hisia za Rwanda. Endapo utafanya hivyo, nadhani ni mafanikio. Zawadi gani? Ni zawadi nzuri tu. Wala tusijali. Nakuomba tuweze kunisaidia kufikisha huko. Ndajaribu kuongea naye kama atanielewa, lakini maana kwa wakati huu ana wakati mgumu sana. Tunaelewa na tamaa. Yolanda anapitia wakati mgumu kwa sababu ya mpango. Na namwahidi, endapo tu atakuwa tayari kuwa na mimi, matatizo yote yataisha. Thank you.
Hivi wewe ni mara ngapi na kuonya kuhusu swala zima la kunifuatilia? Kipago, naachaje kumfuatilia mtu ninayempenda? Tumia muda wako kwa ajili ya kufanya shughuli za nyumbani kwako. Usitumie muda wako kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Kumbuka hata huu ni muda sahihi kutumia kwa ajili ya mtu ninayempenda. Kupa onyo. Nakupa onyo kwa mara ya mwisho. Katikati ya maisha yangu. Usiingie katikati ya maisha yangu. Na katikati ya mapenzi yangu. Hauna nafasi. Kumbuka Kipago, upendo wangu mimi kwako nitakupenda daima. Hata useme nini siwezi kukusikiliza. Kwa hivyo, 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 k
kama hivyo. Nampenda sana kifaru. Mimi nampenda pia. Nasijui hata huko aliko. Kama tuko mzima haya. Nawaza kufanya kifaru. Mtu wa mtu wa nafoni. Toka wadoki ya kati mtu wa mtu. Imeharibika sana. Lakini huna hata muda wa kutibu. Dada Yolanda. Dada Yolanda. Una mawazo sana. Kwa nini unauteza moyo wako wakati una uwezo wa kupata furaha? Kwa nini usimpe nafasi pia?
hajapenda kutoa machozi kwa siku. Uchungu unaopata wewe, kuna mtu anaopata zaidi yako. Yolanda, kubaliana na matokeo. Yolanda, kuna mwanaume ambaye yuko sahihi kwako, ambaye anaweza kujibakia mzazi. Kingo ni mwanaume hodari na shupavu. Yolanda! Yolanda!